Karibu kwenye meza ya Victim Post. Kumbuka kusubscribe ili uendelee kupokea taarifa zetu, na muda huu acha tukachukue nafasi kidogo kumzungumzia Ronald Ngala. Ronald Ngala ni mojawapo ya wanasiasa ambao walipigania uhuru wa taifa la Kenya, na tukiangazia historia yake ni kwamba Ronald Ngala alikuwa ni mwalimu, lakini ilipotimu mwaka wa 1957 Ronald Ngala aliamua kujiuzulu kutoka kwa ualimu na aka wa kujitosa kwenye siasa. Na kati ya 1957 to 1963 aliweza kuzindua chama chake na akakiita jina la Kadu. Chama hiki kiliweza kusimama kama chama pinzani kwa chama tawala cha Kanu, na unapata kwamba kutokana na hili aliweza kuleta ushindani mkubwa sana katika taifa la Kenya, swala ambalo halikumpendeza Jomo Kenyatta. Ikumbuke kwamba Jomo Kenyatta alitaka tu kuwepo na chama kimoja ambacho kilikuwa kinaongoza kila kitu, lakini unapata Ronald Ngala hili alikuweza kumpendeza, na hivyo aliamua kuanzisha chama cha Kadu ili kuyapa matribe mengine nafasi ya kuwepo na neno katika serikali kuu. Na kwa hivyo hii ndiyo sababu ya yeye kuanzisha chama cha Kadu, ili kuwapa sauti kabila zingine ambazo hazikuwa zikiwakilishwa na chama tawala la chakano. Na hivyo unapata kwamba kutokana na hili kulikuwepo na upinzani kidogo baina ya Ronald Ngala pamoja na Jomo Kenyatta. Yote 9-10 ni kwamba mnamo mwaka wa 1964 Ronald Ngala aliamua kuungana na Jomo Kenyatta, na hivyo ina maana kwamba chama cha Kadu kiliweza kuwa dissolved, na hivyo Ronald Ngala akaanza kufanya kazi na Jomo Kenyatta. Katika miaka zake aliweza kupewa nafasi tofauti katika serikali ya Jomo Kenyatta, na ilipofika mwaka wa 1972 aliweza kupewa kiti cha kuwa Director of Power and Public Communication wake Jomo Kenyatta, na hii ndiyo nafasi ya mwisho ambayo Ronald Ngala aliweza kuihudumu kabla ya kifo chake. Inasemekana kwamba mwaka wa 1972 Ronald Ngala aliweza kuhusika katika ajali mbaya ya barabara, na ajali hii iliweza kutoa maisha ya Ronald Ngala, swala ambalo liliacha gap kubwa sana katika siasa za nchi ya Kenya. Na uchunguzi ulipofanywa kubaini chanzo cha ajali hiyo, hakuna ripoti ambazo ziliwahi kutolewa kufikia sasa hivi, na watu wengi umnyoshea kidole cha lawama sana Jomo Kenyatta, wengi wakihisi kwamba huenda alikuwa na mchango katika kifo cha Ronald Ngala, kwani Ronald Ngala alikuwa ni mojawapo ya vibrant leaders ambao walionekana kuwa na bright future kwenye siasa. Ikumbuke kwamba pia kulipuwepo na maneno mengi ambayo yaliibuka pale ambapo Jomo Kenyatta aliweza kumchagua Moi kuwa vice president wake. Wengi walihisi kwamba alifaa kumchagua Ronald Ngala, kwani kwa upande wa siasa Ronald Ngala alikuwa anamzidi mbali sana Daniel Arap Moi, lakini Jomo Kenyatta aliamua kwenda na Moi kama vice president wake, na watu wengi walihisi kwamba kuna uhasama fulani ambao ulikuwepo kati ya Jomo Kenyatta na Ronald Ngala, na wengi walihisi kwamba Jomo Kenyatta aliogopa upinzani wake, akihisi kwamba angekuja kumfunika katika siasa. Lakini yote 9-10 ni kwamba mwisho wao waliweza kufanya kazi pamoja, na kipindi Ronald Ngala anaaga alikuwa akimhudumia Jomo Kenyatta kama communicator wake. Sisi kama Victim Post bado tunaendelea kufuatilia taarifa hizi za siasa, na bila shaka yote yale ambayo yapo kwenye historia ya nchi ya Kenya utakuwa unayapata kwenye channel hii ya Victim Post. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunavozi upload. Je, maoni yako ni epi? Unahisi kwamba Jomo Kenyatta yupo na mkono katika kifo cha Ronald Ngala? Unahisi kwamba alifanya chochote kuhusiana na ajali ambayo iliweza kuyachukua maisha ya Ronald Ngala? Ebu drop maoni yako, na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Na ndani ya Victim Post tutaendelea kuchambua maswala yote ili kuhakikisha kwamba tunakupa upeo katika maswala ya historia ya Kenya. Tupatane tena muda si mrefu kwenye uchambuzi mwingine. Feel free kusema kwamba ungependa tuangazie mwanasiasa yupi au sio. Tupatane tena baadaye.